Tara. Tara. Chua. Clubman. Ah. Nimemuona huyu mse. Buda. I do have it in on jagaka mint. Bas. I think nimekunywa. Na wanjoro uko unapenda kunywa hii shit. Ite hii naikumbuka kutoka back in the day. Wanjoro zile wana nimekokota ukikunywa hii kitu. Anything ya OG. Anything ya kitambo sana mazee. Branding ka imechange. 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 But the color is still basic, the blue. Ukisha wana do yo. Hata chupa imechange. Iko inakaa hivi. Yeah, description. It's a mint flavor. Mint punch. Description imekuja imeandikwa na ki iki ni ki kizungu liqueur, it's a liqueur. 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 It's liquor. Liquid. Liqueur ni kizungu. Ni kizungu. Kizungu ya wapi hii? I think ni vako tu nyingine tu kuita. Ifanye tu ikuwe classy. Ni kama kusema tu ni kama alcohol. Liqueur ni kitu iko na sukari lakini imeongezwa vodka juu. Hey, mambo mbaya, kapake jine, nye ni humble, hawataki mambo mingi. Aya, VV ni 20%. Polite vibes. Hii siyezi kunja sura hiyo. 20%. In short, hii ni ya wasi wanapena makali, but si makali kali. Wacha tusikie vina hiko. Inashuka kama patiko. Chewing gum. Ni kama umemeza ye big skingo. Bubble gum. Yeah, PK. Patiko mint. Yeah, PK ile obit. Kwanza ile obit ya fiber. Ni kama umekula PK. Sita at once zote shi. Umezi toto kwa karatansi. I know. Kaino kali. Miskari. Karashuka ujola atujakunja sura. Unaweza ipiga hivyo hivyo without kuchase. No chase as unaweza ikunywa tu hivyo hivyo. Inakaa kukurarua vibaya sana. Ukikunywa mingi ndio, lakini 20% ni kidogo sana. Na bado hii ni taifiti sana kuficha rada. Ama ukiamka monini hivi, unapiga mswaki. Yeah. Napiga tu hii kitu flash, mdomo inachomoka. Mdomo inafanya inakuwa fresh. Isa, mswaki ya walevi. Dawa ya meno ya walevi. Club man. Clubman. Yato kifika kazini ya watajua watafikiria umekula mamint. Pika mswaki nae. Just gargle the mouthwash. Bala ya kununuwa mswaki, kununuwa mzinga ya Clubman. Clubman. Mouthwash. Alcoholic mouthwash. Yeah, bala ya Colgate. Colgate crazy. By the way. Iko expensive? Yeah. The only mouthwash that you don't have to spill. Na meza yote tukizonga. Usende kunua Sensodyne, nindo Sensodyne ya mtaani. Give it a humble, may give it a humble 6. Cause mi nilipenda tu hata kutoka kitambo. So a humble 6. Out of 10, mi kwangu I think naipea. Tami ni hiyo 6 juu. For flavored drinks, number 6. 3. Utat. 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 Kasaba. Nipatia 7.5. Mm. Juko smooth sana.